kuchukua hatua kuamua ndipo penye Mungu. Watu wa Kristo wengi tuna majina ya ajabu ajabu. Watu wa Kristo wengi tuna vitu vya ajabu ajabu. Lakini tuko ndani ya kanisa. Tunasema haleluya, tunapanda mbinguni. Lazima kama Mkristo. Lazima kama Mkristo uamue kweli kweli. Umwambie Yesu niko hapa. Ninataka unipe hatua nyingine. Na Mungu ni mwaminifu atafanya. Kama alivyofanya kwa Bartimayo, mchana wa leo atafanya kwako. Haleluya. Kama sio nyakati basi kwa nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na 10. Neno la Bwana linasema kutoka mambo ya nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na 10. Ziamu na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu, naye Mungu akakujalia. Huyu anaitwa Yabesi. Yabesi mama yake huzuni. Mama yake alimzaa katika hali ya huzuni, na kila anapotembea ni mtu wa huzuni tu, kila anapokatika ni mtu wa huzuni. Na Bwana alimlingana Bwana, mama yake ni kwamba alikaa sawa sawa na Bwana, akamtafuta uso wa Bwana, akati alichukua hatua ya kumwomba Mungu ya kwamba hii hali ya kuita huzuni na huzuni inanifuata kila ninapoenda katika biashara yangu ni huzuni, katika uzao wangu ni huzuni, ninapotembea ni huzuni. Akasema sitaki. Mungu akabadilisha jina lake. Mungu akageuza uteka ambao adui aliuteka tangu angali tumboni mwa mama yake. Mama alizaliwa katika hali ya huzuni, akaitwa huzuni. Akina mama mpo? Mpo. Akina mama mpo? Mpo. Akina mama mara nyingi wanawapo watoto kulingana na tukio. Eti kwa sababu mtoto umemzaa kwa operation na mtu mabisu. Mtoto umemzaa kwa shida au wakati wa ujauzito ulipita katika mazingira magumu, basi tunakuita taabu. Shinde kwa jina la Yesu. Maana angemponya ugonjwa wake. Haleluya.